Skills, how are you? Mnasikia Jalango? Sikizeni. Sikizeni jiji Jalango. Ameenda. Hapo Canada. Siku anajua. Sikizeni Jalango tena. Nikisikia hivi vitu inanikasirisha sana. Yani Jalango anasema hajui niko Canada. Jalango anasema hajui niko Canada. Who doesn't know? Acha niulize swali. Who doesn't know that Vincent Mboya is in Canada? Mpaka Ruto anajua niko huku. This person anasema hajui niko Canada. Hii ni madharau inakaa aje? Who doesn't know? Niko hapa. Who doesn't know? Mimi wakati nilirelocate, nimekasirika wakati nilirelocate. Kila media iliandika story yangu. Mpaka Citizen TV walinicheza kwa news ya saa 3 usiku. Mpaka Citizen TV walinicheza kwa news ya saa 3 usiku. Mpaka The Standard, gazeti ya The Standard, nilikuwa page ya 4. Page ya 4 pale wakati nilirelocate. Alafu anasema hajui niko Canada aje. Mpaka Citizen TV walinicheza news. Mpaka wakanieka kwenye topic ya Power Breakfast asubuhi. Nimekasirika sana. Ameenda hapo Canada. Siku anajua. Alafu Kiarji hana akili eti anasema Vincent Mboya alipitia wapi? Hiyo ni kitu gani unani address? Vincent Mboya alipitia wapi? Kwani mtu anapitianga wapi akiendanga Canada? I want to tell this person here. I don't want to mention his name. Tuheshimiane. Mimi nilienda Canada, everyone knew. Who doesn't know niko huku?